السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكرم الناس أتقاهم. محمد صلى الله عليه وسلم anasema mkarimu zaidi wa watu ama mbora zaidi wa watu ni yule mchaji Mungu wao zaidi. Utaona hii hadithi ni fupi ndugu yangu, lakini utaangalia inatuepusha na mambo mengi ya kujifakhiri kwa wenzetu. Haujui unajifakhiri mbele yake za kuwa ni mchaji kuliko wewe, na mtume ashatuambia yule mchaji Mungu ndo mbora kuliko mtu mwingine. Ndugu yangu, hatoka wana mali, ndugu yangu hatoka wa na uzuri aina gani, Mola haangalii uzuri wako, Mola haangalii cheo chako, Mola haangalii mali yako, Mola anaangalia moyo wako. Wakati utakapo mjaza Mungu katika moyo wako, ndo pale utakuwa ni mkarimu, utakuwa ni bora mbele za watu wote. Hata kama wewe ni maskani, hata kama ni fukara fuke huna chochote, lakini maadamu ndani ya moyo wako utakuwa umejaza Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa akramun nas. Lakini utakuwa wewe tajiri, wewe una kila kitu, wewe ndo kila kitu, wewe ndo vyovyote unavyo wewe, lakini hauna uchaji Mungu, utakuwa hauna chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuajifundisha nini kwenye hadithi ya mtume Muhammad? Tuajifundisha kwamba tusidharauliane. Mtume ashatuwekea stamp kuwa mbora wa watu, mkarimu wa watu, mwenye cheo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule ambaye kwamba moyo wake ataujaza uchaji Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.